Asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Naitwa Millicent Omanga, lakini wengi wananijua kama mama miradi. Nasema ni asante sana His Excellency kuja kuabudu kwa hii kanisa siku ya leo. His Excellency, kama kuna kitu moja amefanya kwa hii nchi ni kutembea kwa makanisa na kusimama na kanisa. Hakuna kanisa, hakuna mtu Kenya hii ameenda makanisa nyingi kama deputy president. Na habagui. Mimi ni Mwadventista. I went to church yesterday. Lakini leo kwa sababu ako eneo hii na ametu invite tuje tuabudu na yeye. Na habagui, amekuja kwa kanisa zetu SDA, tunamuona akikuwa na ile kanisa nyingine anapiga drums huko. Ako kwa Salvation, habagui kanisa yoyote. Na yeye anasimama na kanisa. Na sisi kama kanisa pia tumuombe na tusimame na yeye. Kanisa, tutasimama na deputy president wetu. Tutasimama na deputy president wetu. Asanteni na Mungu awabariki.